Naam, shukrani mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii. Leo hii ni kudzacha. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, unaweza kunifuata kote katika mitandao ya kijamii @KadzoMungela kwenye Facebook, Instagram, Twitter. Vile vile mtazamaji, kama ulivyotangulia kuona, ni kwamba tumekuandalia bonge la show asubuhi ya leo. Tuko na MMUST popstars ambao wako ndani ya mjengo wakipromosha muziki kutoka jadi tu. Sijui kama mgeni wangu studioni alicheza muziki gani alipokuwa anakulia. Tutajua mengi zaidi kumhusu na kuhusiana na kazi ambayo amefanya, ambayo asubuhi ya leo mtazamaji kwenye mambo bayana tutakuwa tunabainisha swala zima la mabunge ya kaunti, changamoto wanazopitia mabunge ya kaunti, vile vile labda ni vitu gani wameweza kufanya na utendakazi wao na serikali kuu imekuwa vipi. Kwa hivyo mtazamaji, niko naye speaker wa bunge la kaunti ya Kilifi, Jimmy Kahindi. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Asante. Karibu sana. Shukrani. Tuanze na hiyo mambo ya bendi. Ukiwa mdogo labda ulikuwa unacheza muziki gani? Kwa tunacheza hii muziki ya kawaida tu, lakini nafikiri hiyo imepita umri wangu kwa mbali sana. Ulikuwa unacheza rumba? Hapana. Muziki ukikulia ambao ulipenda zaidi ni gani? Lingala. Lingala. Kina Kofi Olomide. Haya. Labda moja kwa moja tukirukia mjadala wetu asubuhi hii ya leo. Labda tukiangazia labda changamoto ambazo zimeweza kukumba zaidi kaunti ya Kilifi ama bunge ya kaunti ya Kilifi. Ni zipi? Changamoto ziko nyingi na si Kilifi peke yake ambayo imepata changamoto. Naam. Bunge za kaunti zilianza mwaka 2013. Wakati ambapo watu wengi walikuwa hawajajua ugatuzi ni nini. Kwa hivyo changamoto zilianza wakati huo. Tukiangalia kwanza mambo ya fedha, ukosefu wa fedha za kutosha. Pili, ile capacity ama uwezo wa kuweza kufanya kazi, kwa sababu tulikuwa tumepata wajumbe wa county ambao hata wale waliokuwa kwa wakati ule uliopita walikuwa wanaitwa madiwani. Kwa hivyo wao kujua majukumu yao kulingana na katiba ya mwaka 2010 ilikuwa ni hali ngumu kidogo. Kwa hivyo kumekuwa na hiyo changamoto ya kuwa na ule uwezo wa kutenda kazi. Pili, tatu niweza kusema ni pia ni siasa. Na nikisema siasa, ili ni swala ambalo limezidi kuwa na changamoto sana katika mabunge za kaunti, na imeelekeza kufanya kaunti nyingi ama mabunge nyingi kuwa na ile hali ya kuwa hayana msimamo katika utendaji kazi wao. Na nikiongea kuhusu siasa, ni siasa ambayo inatoka nje ya bunge na ndani ya bunge, na pia ule uwezo wa wale viongozi wa bunge kuweza kudhibiti zile hali za kisiasa katika bunge. Hizo ndio changamoto ambazo tumekuwa nazo. Pale ambapo tulipitisha katiba yetu, wengi walisifia na kusema kwamba kipengele ama kitu ambacho alipendezwa zaidi na ile katiba ni ugatuzi. Ukipita pita katika pita pita zangu katika kaunti ya Kilifi, wengi wanasema ndio ugatuzi umekuja, lakini hatuihisi kama ambaye tuna ugatuzi, hatusikii ama hatuoni mambo ya ugatuzi kitu ikiweza kutusaidia, ambapo inapaswa kutekelezwa sasa hivi na hawa MC ambazo kuna. Labda changamoto ya kwamba wa Kenya hususan wakazi wa Kilifi hawahisi kwamba ugatuzi inawasaidia ni ipi? Kwanza watu lazima wafahamu majukumu ya wale MCs ama wajumbe wa county ni nini, majukumu ya ile serikali ya county ni nini. Watu wengi kwa sasa ukiuliza watakwambia kwamba MCs hawajafanya kazi. Ni kwa sababu katika ule wakati wa kutafuta kura watu huwa wanapewa ahadi ambazo si za kisheria. Utapata kwamba wale MCs ambao wanatafuta viti huambia wananchi kwamba nichague kisha nitakujengea shule, nitakujengea barabara, lakini ukirudi katika sheria yale ni majukumu ya yule mwenye ambaye anaendesha ile serikali ama governor. Okay. Kwa hivyo utapata kwa sasa wengi ukiwauliza atakwambia sijahisi kuona ugatuzi kwa sababu walitarajia kwamba watapata wajumbe waende watengeneze barabara, lakini sasa hawaoni wale wajumbe wakitengeneza. Na hiyo si makosa ya wajumbe, ni kwamba sheria haiwaruhusu kufanya majukumu yale. Pili, tunataka tufahamu ya kwamba ugatuzi ulianza mwaka 2013 na ni hali ambayo tumeianza kwa sasa imefika miaka 9. Kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa katika ile miaka 5 ya kwanza. Utapata serikali nyingi za ugatuzi zilichukua muda mrefu sana kuweza kutengeneza miundo msingi ambayo ingeweza kusaidia kufanya kazi. Na nitakupatia mfano. Kwa mfano Kilifi, wakati
gavana alipochukua hatamu ya uongozi, kuna mambo mengi ambayo ni kama yalikuwa yamekufa, yalikuwa hayafanyiki. Mahospitali kulikuwa hakuna, majengo kulikuwa hakuna. Sasa utakuta wale magovernors katika ile miaka 9 wamefanya, wengi wamekuwa wakiweka ile miundo msingi. Na imefikia wakati sasa nafikiri kila mtu ameanza kujua ugatuzi ni nini. Na jinsi tunavyoelekea katika uchaguzi mwaka ujao, kuna umuhimu sasa tujue tunachagua nani na anaenda kufanya nini. Kwa sababu ukisema kwamba wale waliotangulia hawajafanya kazi, pia itakuwa si kamilifu. Kwa sababu ukweli ni kwamba kwa sasa kuna vitu ambavyo vimefanyika ambavyo kabla ya ugatuzi vilikuwa haviko. Na nitakupatia mpano. Juzi tulikuwa sehemu ya Marekani ambao kwa mara ya kwanza sasa kuna hospitali ambayo iko na vifaa vya theater, kitu ambacho wakati kabla ya ugatuzi kulikuwa hakuna. Kwa hivyo ni kwa sasa ni kusema kwa mfano mtu akiwa na ugonjwa ambaye anatoka eneo la Marekani hahitaji kuenda sehemu kwa mfano ya Coast General kufanyiwa upasuaji. Haya ni mambo ambayo yameonekana mahali kwingi katika hizi makaunti zetu. Lakini kama tunavyosema, mtoto akizaliwa hatuwezi kumtarajia kwamba atatembea baada ya muda mfupi. Inachukua muda. Hata tukiangalia Amerika imechukua miaka zaidi ya 100 kufikia pale mahali iko. Naam. Na je, umetaja maswala ya hospitali. Tukiangalia kwa mfano Kilifi ama Malindi, kuna ile Malindi level 5 hospital. Naam. Unahisi kwamba ile hali iko sasa iko sawa kulingana na serikali ambayo tuko nayo? Unajua hili swala liko mara mbili. Kuna ule uongozi wa sasa ambao unaanzisha mradi kwa manufaa ya wananchi. Halafu sasa kuna ule utendaji kazi wa wale wafanyikazi wenyewe ambao wako pale kuhakikisha kwamba zile huduma zinapeanwa kwa mwananchi. Ukiangalia katika Kilifi kuna mahospitali mengi yametengenezwa kwa sasa. Hata kwa mara ya kwanza sasa Kilifi iko na mochari ambayo imefunguliwa juzi, ambayo watu wakiangalia wanasema si ya umuhimu, lakini ya umuhimu zaidi. Lakini swala nyeti ambalo walinakuja ni ile huduma mwananchi anayopewa. Na ile inabainika ama huwa inaonekana baada ya sasa miradi imefanywa, wafanyakazi wanaekwa pale, ile kumanage ile miradi, hapo ndio huwa kuna changamoto. Na kwa mara nyingi unapata kama wananchi hawapati huduma nzuri, basi wanakosa kuhisi ule umuhimu wa ugatuzi. Naam. Unahisi kwamba labda afya inapaswa kuwa ni ipeleke kwenye county, suppose kwa inafaa kuwa kwenye county, na mara nyingi tumeona uguzi wa kigoma huduma zikikosa kutolewa kwa wananchi. Wao wakililia wanataka pesa zao ambao ni haki yao. Lakini unakuta kuwa wananchi wanaumia sana hususan mashinani, manake hawana ile option ya kusema kwamba nitenda katika hospitali ya kibinafsi. Wacha nikwambie hivi, kwangu mimi nasema kwamba afya inafaa ipelekwe kwa counties. Naam. Okay. Na counties ziweze kuwezeshwa kufanya hii huduma kwa wananchi. Lakini utakuta kuna masuala mengine ya kiafya ambayo bado yamezuiliwa na serikali kuu. Wacha nikuulize swali moja. Kuna vile vifaa ambavyo counties ziliazimishwa kwamba ni lazima wavichukue wafanye kazi. Utapata ni hali ambayo ilikuja, kaunti nyingi hawakuweza kuelewa kulikuwa kunaenda vipi, kwa sababu governors waliita wakaambiwa kwamba kuna mkataba ambao kuna vifaa ambavyo mnafaa mchukue mfanyie navyo huduma kwa wananchi. Utapata vitu ambavyo vimeletwa wakati kama kaunti hazijakuwa tayari. Kuna umuhimu afya iweze kugatuliwa na iweze kufika mashinani, kwa sababu ni huduma ambayo inahitajika, na kwangu mimi ni huduma ambayo inafaa ipo kipaumbele kushinda huduma zote. Naam. Naam. Umekuwa speaker wa bunge la kaunti ya Kilifi kwa miaka 10. Ni kipi ambacho ni tisa. Mwaka ujao utakuwa ni 10. Tunamalizia 10. Labda ni kipi ambacho unajivunia zaidi kwa speaker wa? Kwanza mimi najivunia kitu kimoja. Naam. Nimeweza kuendesha lile bunge na kutengeneza sheria. Katika ukiangalia katika ile katiba yetu kifungu cha 185 kinatupatia majukumu matatu. Kwanza ni kutengeneza sheria, pili ni kuwakilisha wale wananchi pale, alafu tatu ni uangalizi, yani oversight ya jinsi vile ile upande wa executive unafanya kazi. Nimechukua lile jukumu la kuweza kuwaeleza na kuweza kuwafundisha wale MCAs tangu 2013 mpaka sasa. Kilifi County tumetengeneza sheria zaidi ya 50. Na hizi ni sheria ambazo zimetengenezwa baada ya kuangalia mahitaji ya wananchi ni nini.
Kwa mfano tulikuja mwaka 2015 tukaja tukagundua kwamba kaunti ya Kilifi ni baadhi ya zile kaunti za pwani ambazo zimepea kipaumbele mti wa mnazi ambao ni kama ndio kahawa yetu, lakini hatuna sheria yote ambayo inalinda mti ule kama kaunti hiyo. Tulichukua jukumu hilo kama bunge la Kilifi na tukaweza kupitisha hiyo sheria ambayo sasa imelinda ule mti wa mnazi na mazao yake yote. Kwa mfano tumeweza pia kutambua ile pombe yetu ya mnazi ya kiasili kwamba ni pombe ambayo ni halali. Na jambo la kushangaza ni kwamba hata sasa utapata wananchi wa Kilifi bado wanasumbuliwa na askari. Kwe. Lakini kile ni kinyume na sheria ya kaunti ya Kilifi, kwa sababu tuliweza kuadhinisha kwamba tukasema pombe ya mnazi inayotengenezwa kulingana na zile njia za kawaida ni pombe halali, na tulipitisha katika sheria. Mbali na hiyo tumepitisha sheria nyingi, sheria za kulinda ukulima, utalii, mambo ya majanga. Kwa mfano sasa ile hali tulionayo ya majanga ya magonjwa kama corona, tuliweza kuweka sheria kabambe. Tukaweka sheria ambazo zinaweza kusaidia vijana na iziko zinafanya kazi, kwa mfano Mbegu Fund, ambapo vijana wanakuja kwa makundi, wanaweza kupewa pesa na kufanya kazi. Kwa hivyo jambo ambalo mimi nitajivunia hata nikiondoka mwaka 2022 ni kwamba wale MCAs waliweza kunipatia nafasi mwaka 2013, na kama wakili jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuwawezesha kutunga sheria ambazo tulizitunga na ziko pale, na majukumu ya kuhakikisha zile sheria zinatekelezwa kama unavyojua ni majukumu ya upande wa utekelezaji, yani upande wa executive. Naam. Na nataka tuzungumzie swala hilo, mtafaruku ama mvutano kati ya bunge za county vile vile na the executive. Manake sio Kilifi peke yake, baadhi ya county wamekuwa na mtafaruku huo kwamba nyinyi mtatengeneza zile legislations na mziwakilishe, bazo ni nzuri, lakini kuweza kutekelezwa na kumsaidia mwananchi inakuwa vigumu. Tunasuluhisha vipi tatizo hili? Unajua kila anayepewa uongozi huwa ana matarajio yake ama ana projections zake ambazo anataka kufanyia wananchi. Naam. Okay, na majukumu yale huwa ni ya kikatiba kama vile tunavyojua. Lakini ile kitu nimeona katika hii miaka 9 nimekuwa speaker, kila gavana huwa ana priorities zake. Okay, kuna zile sehemu ambazo kwake anaziona ni muhimu zaidi kwa wananchi kuweza kuzitekeleza. Ukija kwa mabunge nayo yana mambo yao ambayo wanafanya kulingana na sheria ambayo ni kutengeneza sheria. Mabunge huwa wanaangalia matatizo ya wananchi, alafu wanaangalia ni suluhisho gani wanaweza kupeana kisheria ili ambayo itamwezesha sasa yule gavana ambaye yuko katika pale kwa uongozi aweze kusaidia wananchi. Matatizo inatokea hapa ni kwamba utapata mara nyingi, na si Kilifi peke yake, kwamba bunge litatunga sheria kulingana na mahitaji ya mwananchi, na sheria ile itapitishwa na itaweza kuidhinishwa kama sheria. Lakini ikija wakati wa utekelezaji, huwa kuna mambo mengi ambayo yanajiri ambayo yanafanya paka sheria zingine hazitekelezwi. Kwanza katika zile sheria ambazo tumetengeneza, kwa mfano nitakupatia Kilifi, sijui mabunge mengine inakuwa vipi, lakini utakuta kila sheria utakayoitengeneza huwa inakuja na gharama zake katika utekelezaji wake. Katika zile sheria zaidi ya 50 ambazo tumetengeneza, 15 zinahitaji kutengenezwa ama kuundwa kwa bodi maalum ambazo zinaweza kuwezesha hizo sheria kutekelezwa. Okay. Kuna zile sheria ambazo zinataka kutengeneza fund, okay, ama huduma ya pesa ambayo itaweza kutumika ili kutekeleza ile sheria. Utapata haya ni mambo ambayo huwa mara nyingi yanapeana changamoto katika wale magavanas ambao wako kwa uongozi, kwa sababu utapata, kwa mfano, na nimeweza kuangalia kwa undani ni kwa sababu gani hizi sheria zetu ambazo tuko nazo katika kaunti ya Kilifi nyingi haziweza kutekelezwa. Lakini ule yale maelezo nimeona ni kwamba kumekuwa na changamoto, kwa sababu ukiangalia kwa mfano ile sheria mnazi ambayo tumetengeneza iko na board maalum ambayo inafaa kushughulikia mambo ya mnazi. Alafu tumeweka katika ile sheria kuwe na hali ya kwamba serikali itaweza kupeana mbegu kwa mfano kwa wananchi na kadhalika. Zile sababu ambazo tumepewa ni kwamba serikali haina pesa za kutosha kuweza kufanya nini, kutekeleza hizi sheria. Lakini ninaamini ya kwamba iwapo kuna mwongozo mzuri
Haya ni mambo ambayo bado yanaweza yakafanyika. Naam. Kwa hivyo unahisi kama serikali za kaunti zingekuwa na bajeti yake huru, basi utendakazi na utekelezaji ungekuwa ni rahisi zaidi? Bajeti ziko, serikali zote za kaunti zina bajeti yake huru. Shida ni kwamba tume mara nyingi shida imetokea pale kwamba pesa zinatoka katika serikali kuu. Okay? Na inachukua muda saa nyingine pesa kufika. Inachukua muda sana, kwa sababu unaweza pata uko katika mwaka wa kifedha ambao umeanza na uko katikati, lakini una miezi kama mitatu minne ambayo hujapokea pesa. Lakini tumezoea sasa kuishi na hali hiyo, na siwezi nikasema hiyo ndio sababu ambayo maendeleo hayafanyiki, kwa sababu mwisho wa kuisha pesa huwa inakuja na miradi inafanyika. Naam. Tuzungumzie swala la elimu, maanake swala la elimu ni swala nyeti sana, hususan katika kaunti ya Kilifi. Tumeona baadhi ya wabunge wakiwasilisha hoja zao bungeni wakijaribu tu kujua suluhu ya tatizo ya elimu iko wapi. Labda ni laws gani ama legislations gani mmeweza kutunga ili kuweza kusaidia ama kuimarisha hali ya elimu katika kaunti ya Kilifi? Okay, kwanza lazima ifahamike katika swala la elimu counties, ukiangalia ile schedule ya 4 katika katiba, counties zinahusika na elimu ya chekechea na zile za polytechnic. Tumetengeneza sheria kama county assembly ama bunge la kaunti ya Kilifi ambazo inaweza kuboresha ile elimu ya chekechea na zile za vocational training. Na hata ingawaje majukumu ya county ni kitengo cha chekechea na vocational training, utapata ya kwamba kama county ya Kilifi tumeweza kuweka katika bajeti yetu kiwango fulani cha pesa milioni 350 kila mwaka, ambayo huwa inaenda pia kusaidia wale wanafunzi ambao wako katika shule za msingi na za sekondari na pia universities. Na tulifanya hivyo kwa kupitia kwa sheria ambayo inaitwa World Scholarship Act. Tuliweza kupitisha hiyo sheria ambayo kwa sasa ndio ama imetumika kusaidia wale wanafunzi ambao katika zile madaraja za juu ambazo si jukumu la county. Labda tukizungumzia kauli yako ya kutaka kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi, kuna wengi wanasema kwamba wewe kuweza kutangaza nia yako kuwania kiti hicho ni kwamba unataka kuharibu kura. Ni kweli urongo? Kuharibu kura kivipi? Nataka kuenda split vote. Ni kweli urongo? Sababu zako labda kuwania kiti hicho? Ni kweli. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ifikapo mwaka ujao nitakuwa baadhi ya wale watakaonyang'anyira kiti hichi cha ubunge cha ugavana, sorry. Na nina sababu mwafaka. Kwanza nimeweza kuwa pale kwa county assembly, nimeona yanayotendeka katika serikali. Naam. Nimeweza kusimamia bunge kutengeneza sheria ambazo ninaamini kabisa kama zingelikuwa zimeweza kutekelezwa 100% mambo yangekuwa tofauti. Na kama huwa ninavyosema, katika uchaguzi wananchi huwa ni kama wale coaches ambao wanachagua wachezaji kuingia kwa mpira. Ukiwa coach wa team na umepewa nafasi ya kutengeneza timu yako kucheza kushindana na nyingine, huwa unachagua wachezaji ukiwa na ile matumaini ya kwamba watakufungia mabao kadha wa kadha. Kwa hivyo wakazi wa Kilifi walichagua governor ambaye kwa sasa muda wake unaenda kuisha. Kama matarajio yao walikuwa ni wafungiwe bao 5 na wanahisi kwamba wamefungiwa bao 5, mpira unaenda kuisha. Okay. Na kama walikuwa wanatarajia kwamba watafunga bao 5 lakini wamefungiwa bao 1 ama 2 ama 3, hilo sasa limepitwa na wakati. Cha msingi ni kwamba wananchi sasa waweze kuchagua wachezaji wengine ambao wataangalia maadili yao ili ambao yataweza kuwasaidia. Sababu muhimu ambayo imenifanya ama nimeweza kujitokeza ni kwamba ninahisi kabisa yale yaliyofanywa na serikali ambayo iko sasa na ndugu yangu Governor Kingi yapo mazuri, na pia kumekuwa na mitihani ambayo imekuwa ni migumu kwake. Okay. Mimi kama speaker nimekuwa pale, nimeona yale matatizo ambayo yamemkumba mkazi wa Kilifi. Kuna vitu ambazo ninahisi ya kwamba vikifanywa kwa njia tofauti vitaweza kumsaidia mwananchi, na nitapeana mfano. Kwa sasa Kilifi kuna shida na mambo ya njaa. Ukitembea katika kila sehemu ya Kilifi, kile jambo ambalo watu watakwambia ni kwamba hakuna maji.
Lakini ukiangalia katika kila budget, na si Kilifi peke yake, katika kaunti nyingi, tumekuwa tukiweka budget ya kuchimba mabawa yale ya maji. Mm-hmm. Bawa la maji unalichimba kwa pengine milioni 3, milioni 4. Lakini kitu ambacho tumekosa kufahamu ni kwamba baada ya kuchimba, kusiponyesha mvua, lile bawa la maji huwa halisaidii mtu yote. Kweli. Na mimi nimekuwa nikiuliza, ni kwa nini kama serikali ya county hatuwezi tukachimba visima? Jibu ambalo nimekuwa nikipewa ni kwamba tukichimba visima tunapata maji ambayo yako chumvi, si safi. Lakini ukweli ni kwamba kwa sasa kuna teknolojia ambazo ziko ambazo zinaweza kutumika kusafisha yale maji. Ukiangalia ile budget ambayo imekuwa ikiwekwa kwa mwaka ni ya pesa mingi sana. Mtazamo wangu ni kwamba endapo wananchi wa Kilifi wataweza kunichagua kama governor wa Kilifi, na nimekuwa nikiambia watu, kwanza ile kitu tutafanya, tutapiga marufuku uchimbaji wa mabawa ya maji, kwa sababu ile ni kazi ambayo unaifanya, lakini outcome yake ni kutegemea mvua kutoka juu. Pili, tumepitisha sheria ya unyunyiziaji maji. Ukiangalia Kilifi, tuko na mto Sabaki, kuanzia Januari hadi Disemba unamwaga maji baharini. Swali ni je, kwa nini tuko na sheria ya unyunyizaji maji na hatujafanya lolote ambalo linaweza kuonekana, ambalo linaweza kumsaidia mwananchi? Galana Kulalo ni mradi wa serikali kuu ambao uko ndani ya Kilifi County na umepakana na Tana River. Kile kima cha pesa ambacho kimetumika pale, na tumekuwa nao juzi, wametuambia kwamba ni milioni 700 kuweka ule mradi pale, kwa sasa wamelima mahindi zaidi ya kilomita 10. Swali ambalo najiuliza, je, sisi kama kaunti ya Kilifi tuko na bajeti ya bilioni 14, ni kivipi hatujawahi kufikiria kwamba tunaweza tukatengeneza Galana Kulalo yetu? Kama wewe ni mkazi wa Kilifi, utatambua ya kwamba Kilifi iko na sehemu kubwa ya ardhi. Kilifi ni kaunti ambayo iko na mito. Kilifi inafaa iwe ndio kitale yetu, lakini kwa sasa wananchi wanakufa njaa. Na haya ni mambo ambayo nimeyaona na tumeyatengenezea sheria. Lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kuona mambo yakifanyika. Na najua sheria, serikali ina changamoto nyingi. Lakini wakati sasa umefika wa kubadilisha mambo vile yamavyo yamekuwa yakiendelea. Naam. Yeah. Tukimalizia manake naona kidogo muda haunasi asubuhi hii ya leo. Kumekuwa na cheche ya maneno ama kumekuwa na kubuniwa kwa chama cha wapwani. Je, unahisi itasaidia mpwani vipi, na nafasi ya mpwani katika serikali kuu ama katika national level iko wapi? Wacha niseme hivi, ile wazo la kuwa na chama, si cha chama cha wapwani. Unajua kwanza huwa tunakosea, tunasema ni chama cha wapwani. Ni chama cha kitaifa ambacho kina misingi yake kutoka pwani, kama vile tunavyo vyama vingine. Ukiangalia maendeleo chapchap ni chama ya kitaifa, lakini misingi yake imetoka wapi? Ukambani na kadhalika. Hii mambo ya chama iko mara mbili, na inategemea vile unavyoangalia kama mtazamo. Kwanza ukifata katiba vile iko, okay. Na kama ugatuzi ungekuwa unatekelezwa 100%, basi ukiniuliza mimi, naweza kuambia mambo ya chama si muhimu. Muhimu ni uchague kiongozi mzuri ambaye atatumia bajeti aweze kusaidia wananchi. Lakini kwa sababu tunaishi nchi ambayo demokrasia yake inakuwa, na watu wanajiendesha kwa misingi ya chama, hatuwezi tukalifungia macho. Kama pwani utakuta tumewachwa nyuma katika mambo ya kitaifa. Okay. Mambo ya chama ni muhimu ukizingatia katika ngazi ya kitaifa. Kwa sababu utapata sisi kama wapwani siku zote tumekuwa watu wa kujaza mabasi. Na tusiweze tukakataa hilo, kwa sababu kwa mfano tumekuwa katika chama cha ODM kwa muda mrefu sana. Lakini utapata katika yale maamuzi ambayo yanafanywa katika chama, utakuta sisi tunakuja mwisho, hatutambuliki. Na nitakupatia mfano katika kura zilizopita za mwaka 2017. Utapata chama cha ODM pwani kama Kilifi County ndio ilikuwa county peke yake ambayo iliweza kupata viti vyote vya ubunge. Kuna madiwani ama MCAs 25. Hili ni jambo ambalo halikuonekana hata kule ambako
kinara wa chama cha ODM anatoka. Lakini sasa ukiangalia katika ile hali ya kutambulika katika mambo ya kitaifa, bado tuko nyuma. Ndio kumekuwa na zile hisia ya kwamba kama kukaa katika ile meza ya kitaifa ni lazima tuwe na gari letu, basi wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Na hilo ni swala ambalo mimi nimeliunga mkono 100%. Kwa sababu huo ndio ukweli wa mambo kama ilivyo. Na imedhihirisha katika mikutano mingi. Tumeona kiongozi wa taifa ameweza kuita viongozi kadha wa kadha katika meza kuu, wakiweza kushauriana. Lakini utapata wale viongozi wanaitwa kwa sababu wako na vyama vyao ambao vimetoka mahali ambako wametoka, ndio wanaitwa pamoja. Lakini sasa sisi, kwa sababu tumekuwa watu wa kujaza mabasi wakati wote, tunaambiwa kaeni nyuma, dereva wenu yuko mbele. Dereva akiamua kwamba leo atasimamisha gari, mtasimamisha mtakaa. Kwa hivyo ukiniuliza mimi nitasema ni wakati wetu pia sisi tuweze kuwa madereva, na tumechoka kuwa abiria. Ndio. Hamtaki kuwa abiria tena wala tanboy. Sasa hivi tunataka tushike usukani, tuendeshe gari letu, na ninatumai kwamba tutafaulu, kwa sababu imekuwa muda mrefu sana na watu wamengoja. Watu wamengoja, na nafikiri wakati umefika ambao sasa pia wapwani lazima waangalie tunaelekea wapi. Kwa sababu hivi vyama ambavyo vinasemekana ni vya kitaifa, kwa sababu tunasema tunatengeneza chama cha kitaifa chenye asili ya kipwani, tunaambiwa kwamba sisi tunataka kujitenga, tunafanya mambo yetu. Lakini ukweli ni kwamba vile vyama ambavyo tumekuwa ndani, ambavyo vinasemekana hivyo sivya bara, ni vyama vya kitaifa. Umekuta vimekuwa vikizingatia mambo ya wale ambao wanaongoza vile vyama, sio watu wa pwani. Na sasa wakati umefika watu lazima wajipange. Naam, nikimalizia, umetaja kwamba Kilifi iliweza kushindia ODM viti vingi, ama muungano wa ODM viti vingi, kama chama cha ODM. Nikimnukuu gavana wa Mombasa, alisema kwamba ni watu wajitokeze kuchukua stakabali za kupiga kura, kwa sababu ni muhimu kwa wapwani kuwa na bargaining chip pale ambapo tunaingia katika serikali kuu. Wewe ushasema kwamba tayari tuko na hawa wapiga kura. Itakuwa ni shida ya wapiga kura, ama ni viongozi ambao hawajiamini kusema kwamba niko naweza na nitafanya? Maanake kama tuko nazo zile kura, ama tuko na ile backing ya wapiga kura, basi inamaanisha kwamba mwanasiasa anaweza kwenda na kuwasilisha hoja zake, nikimnukuu tena gavana wa Mombasa, na kuweza kupata zile nafasi ambazo labda zinahisiwa hazijapatiwa wapwani. Wacha niseme hivi, wapwani ni watu wangwana sana. Na wamepiga kura kwa mienendo ya kupenda chama, na nikisema hivi nasema ile chama ya ODM. Nataka nikupatie mfano. Ukisema kwamba kama vile gavana Joe anasema kwamba tuchukue kura kwa wingi ndio tuweze kuwa na usemi, hata mwaka uliopita ile kura iliyopita, wapwani walipiga kura kwa wingi kweli. Sasa ni kipi ambacho kiliwafanya wapwani wakati huo wasiwe na usemi? Ni kwa sababu waliingia gari la wenyewe, waliingia nyumba ya wenyewe. Hata hivyo, wacha ni kuhakikishia kwamba hata tukachukua kura kwa mara mbili zaidi, lakini kama tutakuwa kwa nyumba ambayo hatuna usemi, bado tutabebwa. Tutarudi pale pale tulipotoka. Makosa yanatokea ni kwamba utapata kwa mfano, wacha nikupatie mfano yale yaliyojiri katika Kilifi. Ukiangalia Governor Kingi aliweza kusaidia chama cha ODM, na huu ni ukweli ambao watu hawataki kusema. Katika hii nchi yote ya Kenya hakuna kaunti ambayo ilitoa 100% ODM. Juzi aliposimama kidogo kusema kwamba imefikia wakati pia sisi tujisikize, nini kilichojiri? Si alitolewa kwa chama kweli? Sasa kama tutakuwa tumebanwa namna ile, hatuwezi kuwa na sauti, hata kura zetu zikawa nyingi vipi. Lakini kama kura zile zinalindwa na mtu tofauti ambaye hana uthamini kwetu, tutabaki pale tukiwa wanyonge. Mimi kile kitu ambacho ninaamini ni opposite yale Mheshimiwa Joe alisema, ni kwamba tuchukue kura nyingi sasa tutengeneze nyumba yetu. Ndio sasa ikifika wakati wa kukaa kwa meza, nitasema sasa Kadzo, wewe unasema hivi na sisi tunasema namna hii, tupange mambo yetu na tuendelee vizuri. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi leo. Natumai kwamba tukitoa mwaliko utaweza kufika tena studioni tujadili mengi zaidi kuhusiana na siasa, utengamano. Maanake tuambiane ukweli kwamba mwaka ujao kuna ile wanasema change of guard.
serikali mpya inakuja. Mkweli. Na kuna wadadisi wengi wanasema huenda kwamba kutakuwa na mshike mshike, manake jinsi ilivyo ni haieleweki nani yuko wapi, nani yuko wapi, kuna dynasty, kuna hustlers, na ni muhimu kuhakikisha kama sisi wa Kenya hatutumiki vibaya na tunakuwa na ile wanasema level headed kwa lugha ya Kingenge. Labda ujumbe wako wa mwisho kabla hatujafunga siku ya leo. La mwisho ambalo nataka kusema na hili ni kwa Kenya wote ni kwamba wakati huu ni wakati wa siasa. Lakini cha msingi kama wananchi ni tuweze kuweka amani katika nchi yetu. Okay, viongozi watakuja, wanasiasa watakuja, watatugawanya katika mirengo ya vyama. Lakini tunafaa kwa wakati huu unaokuja tuweze kudumisha amani katika nchi yetu. Pili, nataka kuhamasisha Wakenya wajitokeze wachukue kura kwa sababu ni ndio njia pekee ya kuweza kujiwakilisha, kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi ambao wanastahili. Na la mwisho kabisa, kuwezesha kubadilisha hii nchi ni kuweza kuweka viongozi ambao wana maadili mema. Okay? Kwa hivyo hilo ni jukumu la mwananchi. Tusiweze kudanganywa na pesa kidogo, kwamba chagua huyu. Nafikiri kama tumefanya makosa ni lazima tujue tumefanya makosa wapi, lakini makosa ambayo wananchi wamefanya wanaweza wakarekebisha kwa njia moja tu, si njia nyingine, bali ni kuhakikisha kwamba ufikapo mwaka 2022 tunachagua viongozi ambao tumewachunguza hali yao ya kimaadili na ni lipi ambacho tunaona wanaweza wakasaidia nchi yetu. Naam. Shukrani sana. Anasema kosa si kosa, kosa ni kuregelea kosa. Shukrani sana ni Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ni speaker wa bunge la Kaunti ya Kilifi. Shukrani sana kwa wasaa wako na kupata muda kuungana nasi asubuhi leo. Mtazamaji, hii ni Kuzaja. Kama nilivyokujuza, kuna Masinde Muliro University Band, wanafahamika kama popstar, wako upande wa pili studio. Vile vile namuona Bi Maliwaza ya dona kidogo asubuhi. Siku zote namwambia nyanya lala nyumbani hasikii. Lakini tunashukuru Mungu ameweza kuungana nasi tena asubuhi ya leo. Vile vile niko na Hadija Rajab katika kaunti 001. Kamchemenza naona kwa standby kabisa upande wa pili studio. Mtazamaji, napumzika kidogo hapa studioni, alafu mwenyewe Kamchemenza ataweza kuchukua ushukani kuzungumza mawili matatu kuhusiana na masuala ya kijamii. Usibanduke, hii ni Kuzacha.